Tuko na bosi hapa Deno mwenyewe, bossman wetu hapa Nairobi Water. So leo nataka tuelezee nini itakuwa inafanyika hapa leo. Leo shughuli ni gani bwana Deno? Okay. Sasa ile shughuli tunaweza kufanya leo. Mm-hmm. Tunafaa kufanya leo. As much as we need to expose Manon. Now we want to why slap to make it. And then na ile moto inakoroga baada after kuwekelea slap. In the main trunk. Sasa hii ndio kazi ya leo. Hii ni main trunk eh. Huyo huyo ni bossman wetu kwa chapia naye hapo. Sasa ndio hii ndio concrete. Concrete ndio hii sasa. Hii ndio inachanganywa hapo na mwalimu. Mwalimu ndio DJ leo, enda kwa record. Mwalimu unasema hapo simiti ngapi imeingia hapo? Hii sasa simiti moja na nusu. Simiti moja na nusu. Na wheelbarrow ngapi hapo ya kokoto? Wheelbarrow 6. Na vumbi. Mchanga sasa tumetumia wheelbarrow. Eh. Kwa hivyo wanasema hiyo ratio imetosha kutengeneza hiyo. Sasa unaiona? Oh. Unaona vile inanyoka. So hivyo ndio venye umesikia Deno sema hivyo ndio tunafanya tufunike hiyo main trunk. So tuwekelea slab. Alafu tuikoroge. Deno unasema aje soita? Soita unasema aje? Climate work. Jeshi ni gani? Jeshi ni gani? Wewe tu unasema aje? Hiyo ndio lazima ifike hadi get ready hii. Hii kama inafika huko 89.5 itanipata. Kwani sisi hapa tunapiga kazi. Lazima tujie tu wananchi wasiingie kwa hiyo trunk sababu ni risk kwa watoto hata kwa walezi sababu hii ni njia kubwa. Na mpita njia paguani wapi anapita. Mesikia tu anapita. Na hatutaki witness mambo. Tunazuia. Surely. Shukrani. Bwana Lucky unasema aje? Lucky day. Sawa. Sasa hapo mixing inataka kupigwa hapo mixing moja hatari. Haya, tunaweka shimo katikati ya mchanga. Sema tunaenda mara moja. Ajaenda na nyingine hivi. Ah, sio sawa. Mara moja ndio. Tunatengeneza shimo. Nasema tunatengeneza shimo. Iko sawa. Tunaenda shimo. Alafu mwage maji, alafu nakoroga tu pale. Yeye mtaka koroga huko na uwe 40. Sababu ya kazi kinaenda pole kuja sasa ikamea hapa. Hapa ya. Wewe labda tujieka maji tusiti ile. Ninaambia. Mimi tukakugonga. Sasa mtanigonga ndio ndakibaya lakini kabla tuweke maji. Sasa ile kuange smith. Alio. Wekange hii. Tukoroge smith. No. Koroga kuniko. Sasa ndio hii tukoroge. Sasa na koroga maji. Koroge kiasi. Tukibandika hapo juu. Sasa ulikuwa nataka tukoroge hii. Sasa koroge mingi mara moja. Kiasi tu. Sio hiyo sawa sawa. Sasa labda ene la yoni. Anapo hili chini ya maji ya hili inaenda wapi na hili nyumba ya nani? Bosingwa is building a 3-story building. How many cement is supposed to use? Come tukichapia hesabu. Bosingwa is building a 3-story building. How many cement will you use? Ndio mwalimu, huyu mwalimu wetu, mwalimu wetu kwa site. Wewe ratio. Baba unapiga hesabu. Ratio ya hapa ni mchanga wheelbarrow 2. Moja. Kokoto wheelbarrow 1. Eh. Miti 1 na nusu. Eh. Sasa hiyo ndo manake tunakoroga hiki kitu kwa strong. Eh. Kwa sababu unajua hizi hii mano ni main. Eh. Ni main from state house. Eh. Lazima tusikie manake kwa strong. Ni koromoka. Na huko bado wanaona kitokeza wajaweka boundary vile serikali inapanga kuweka boundary. So lazima tuweke ikuwe strong ikitulie. Kweli. That's why tunasema kazi mtaani. Eh. So weka huko mtaani kwako kwa Matengo, kwa Kayole, kwa huko Roysambu.
Wewe hakikisha umefanya hii kazi na roho moja mzee. Usifanye hii kazi tunangojea mshahara. Fanya kazi kwa ni mtaya. Mtaya yako mvitu vibani. Kwa hivyo sema mshahara si lazima. Mshahara si lazima. Mnakubaliana naye kweli? Nani anasema mshahara ni lazima? Unasema lazima. Eh? Unasema aje? Eh? Yaani kumbe mshahara lazima. Mshahara lazima. Kazi yoyote bila mshahara. Haina. Si kazi. Bills zimetungoja bwana. Kweli. Wewe bado na bado cheki. Na upe bills. Na uko zuja ama? Kwa sababu ukisema mshahara ni lazima, manje ukifanya kazi unangojea mshahara wewe ukifanya kazi. Twende. Fanya kazi na roho moja. Unasema ile kazi umefanya mzuri pia Mungu anakubariki.